Kwa majina naitwa Ronald Ngeny. Kitu cha kwanza ambacho ningependa niseme ni kwamba Kenya kwanza hawaelewi maneno ya new constitution. Kwa sababu majority hao wote walipiga kura no. That is why devolution is not improving in Kenya. Chambo la bili. Kenya kwanza walitueleza wa Kenya ya kwamba yeye mwenyewe akiwa president wa Kenya Ruto mwenyewe hataomba loan. Juzi nilisoma kwa runinga ya kwamba loan imekuwa 2.1 trillion kwa muda wa mwaka moja. Hiyo ni mshangao kubwa mtu kutembea Kenya mzima akiwadanganya wa Kenya. Kile kitu ambacho ninawajua katika hii maneno ya Kenya kwanza. Kenya kwanza hawakukuwa wamejitayarisha kuchukua uongozi. Walikuwa wanajua Raila ndiye atakuwa president. Sasa hawakujitayarisha vilivyo. Na vile vile kweli ninajua Raila alichukua uongozi wa rais Kenya hii. Yeye alinyang'anywa kule Bomas. Na mtu ambaye ninawalaumu kabisa ndani ya roho yangu na haitapotea ndani ya roho yangu ni Bishop wa ACK and Ole Sabit. Kwa sababu katika Biblia inasemekana ukisikia mtu akipiga nduru usiombe kwanza, uliza ni nini mtu analia. Kwa sababu Olekina alipiga nduru sana na Elizabeth akaja akaomba haraka sana. Kwa hivyo Elizabeth anatakana kuomba msamaha wa Kenya. Chambo la bili. Hii maneno ya rais kusunguka Kenya mzima. Leo ako Western, kesho ako Rift Valley, the following day ako Central, the following day ako Mombasa. Alabu siku za kuenda nje kila siku. Ninafananisha na mtu ambaye anagamua maziwa. Mtu ambaye anagamua maziwa na kile kitu cha kugamulia maziwa imetoboka chini. Hiyo kitu ya kugamulia maziwa haitacha. Hata ng'ombe ngapi igamuliwe haitacha kwa sababu maziwa inapita. Kwa hivyo pesa ya Wakenya inapita inapotea bila kujulikana pahali inapoenda. Natakana kutueleza hiyo 2.1 trillion ameomba loan ni nini anayaweka wapi. Hii katiba ya Kenya ilisemekana ya kwamba devolution kila county ni independent. Na kazi ya rais ni kukaa state house apate report. Rais mwenyewe anatakana kupata report kutoka kwa county commissioners. Anatakana kupata report kutoka kwa ministers. Lakini yeye mwenyewe ni kila kitu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hii yote proposal yote inaundwa na serikali ya Kenya kwanza. Ni kama kunyamba kwa bunda. Amesema juu ya levy ya ujenzi wa manyumba. Mtu kama mimi ama mtu mwingine ambaye anakatwa pesa. Na mimi mwenyewe nimeenda loan ya kujenga nyumba. Sasa ninajengewa nyumba na ninajenga yangu. Hiyo pesa naelekea wapi? Saidi ni civil servants. Wamesema wamefanya kitu ya kuongea na raia. Public participation. Hiyo public participation. Siye yeye mwenyewe angeitiza all civil servants. Aongeleze. Chambo la tatu. Mimi ningependa niseme ya kwamba mimi mwenyewe nikiwa nimetoa pesa na baadaye kwa bahati mbaya mimi ama mtu mwingine aguve. Nani atakumlin juu ya hiyo pesa? Hiyo pesa imeenda ama mimi ni retire? Nitakuwa nikiwafuatilia. That is why nimesema Kenya kwanza ni kama punda ambaye anabeba mizigo na nyamba nyamba. Chambo la mwisho.
ningependa niongee ya hii malipo ya pesa ya eCitizen. Juzi nilisoma tena kwa runinga ya kwamba Kenya imepoteza pesa, ilipoteza siku moja pesa 5.6 billion. Na ninawajua kitu ambacho inaundwa na binadamu inaharibiwa na binadamu. eCitizen is controlled by somebody. Sio ni kama mimi napiga simu. Nikitaka kutune simu yangu iimbe simu ngine. Iime wimbo ngine. Itaimba. Mimi mwenyewe nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya shule ya wasazi Tengeja Boys for 8 years. Ninawaelewa sana kuhusu malipo ya karo la shule. Karo la shule inalipwa mara mbili. Ni either ulipe cash ama kwa check ama ulete vitu ambacho shule inaweza tumia, kwa sababu wasazi wengi hawana pesa cash. Kitu ile wako nayo, wako na maziwa, wako na mboga, wako na vitu vingi nyumbani. Huwa wanapeleka shule, wanasema mtoto wangu aendelee kusoma nikileta mboga. Lakini sasa ikisimamishwa, eCitizen itafanya nini na maneno ya mboga? Kwa hivyo, hiyo kitu ambacho imeundwa, ningependa raia wakatae. Na uongozi yeyote ambayo unatumia nguvu, wajue siku moja hawatakuwa uongozini. Wafunje sheria, baada uongozi yao, wanafuatwa na sheria. Inatakana mtu yeyote ambaye anafanya kazi pale popote, ajue siku moja atakuwa kwa uongozi. Kwa hivyo Ruto akisema anatumia nguvu, hiyo nguvu yake baadaye itaisha. Moi mwenyewe alikuwa kitukanyaga vibaya sana. Simushi alitoka. Na hii kitu ya kusema kana ya kwamba unaanza kusumbua watu, eti hii ni lazima, hii ni lazima. Mwisho kabisa, ningependa niongee juu ya corruption. Chana niliona Ruto alireappoint Rotich, yule alikuwa CS wa finance. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba chochote ambacho unafanya utakuwa ukifanya bila kujua sheria, kwa sababu Rotich sasa amerudishwa. Hii corruption imesidi Kenya hii. Alafu Kenya wanadudanganya kushika mapolisi. Unashika polisi ambaye amechukua shilingi 50 kwa barabara. Alafu unawawaja mtu ambaye anachukua mamilioni. Kila siku mtu anashikwa, the following day anaajiliwa. Anashikwa, anaajiliwa. Sasa wale watu wameiba kuku reserve. Ukipata mtu mmoja ameiba kuku reserve, angali yako ndani. Na mtu amechukua mamilioni, wanaajiliwa. Kwa hivyo mimi nataka niambie wa Kenya wajitayarishe. Mimi mwenyewe nilipikia kura Raila Amolo Odinga. Na hakuna sheria ya kukataza Raila asisimame. Bora ako na nguvu. Lakini sisi tunataka tuhakikishe. Mimi mwenyewe nataka nihakikishe ndani ya wakale, kwa sababu wakale saa hii wanalia sana. Wengi walinipikia simu nikiwa kule Berure FM. Wakasema, "Hey, mwambie Raila akuje." Hii maneno ya ukabila ipotee. Raila alifanya kazi kubwa, alitengeneza mabarabara. One of the examples, mabarabara ni Tiga Road. If I passes yote ya Nairobi, ni Raila Odinga. Barabara kutoka Nairobi kuelekea upande wa Kisumu mpaka sehemu za Malaba. Barabara kutoka sehemu za Nairobi kupitia Narok kwenda mpaka Kisii, tulikuwa tukitumia masaa manane. Siku hizi ni masaa matatu na nusu ama masaa manne. Umefika kwako, umefanya kazi kwako, na the following day unapumzika. Kwa hivyo mimi na si wa Kenya, wasiche wakajoga. Hao wabunge wame defect, wametoroka. Mimi naomba hao waende kabisa wasionekane. Kwa sababu ninawajua, anybody ambaye amefanya kazi na Raila na akuze Raila, atakuwa maskini oyai.